Hi everyone. Hi guys. Saseni. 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 Hi guys. Saseni. Hello. Saseni wase. Mika si hocha kuenda kuhang out na makuzo na kuona shosh. Mi nina doze mbaya. So, tupatane New Year's huko sasa ndio mipango zinakuanga. Bye! Yeah, so this Christmas na plan, what am I planning? Na plan ni kule, ni chill na my friends, to walk around, but just keep social distance. Before curfew ifike, that's all actually. Miss na plans zingine, na plan chini kule, nichila mabeshti. Nituwa Saja. Plans wangu za December ni kutravel kiasi, spend time na family event on 23rd December. Tunafaa kuenda children's home, iliitwa Voice of Hope, iko Kayole, iko 23rd. Na tunaweza shukuru sana, tukipata donations zenu kwa baby number 89-1300. Account number ni AACF. So kwa se watamekuja, kuja tujibambe na watu hii na kila tina. To appreciate the gift that you have na tuta appreciate sana na God to our bless. December itakuwa sana. Tuna na plan to travel all over. Hakuna kutulia, ni kushavel. Kuna mambo na kurelax, lazima tu enjoy Chris. Ama ni aje my friends. Bye bye. Naitwa Sean. Mimi ni mchoraji wa kuchora na pencil na paint kama venye mnaona hapa nyuma. So plans zangu hii December ni kumalizana na project za wasi, niko na contract zao na kuvisit children's home kama church. Tunavisit children's home every December after kila year, then nijipange tu kuingia mwaka mpya hoping for the best na nisikuwe na my issues kama venye 2020. So hizo ndo plans zangu. Mimi naitwa Dosh, niko hapa kushana nini, my plans for this December. Well, sina a long list of plans, being that tuko kwa hii period ya corona, so I'm not planning to go out much. Hata vile na mabishi zangu ni tuna stay at home, tuna social distance. Yeah, but I'm planning to spend more time with my family, my siblings, my cousins, wale wenye tumekuwa apart for some time. I'm also planning to go to Chagoni and then my fish. Yeah, and then on Christmas Day, man, I'm a plan. Those to kula. Yeah, and I think having done that, oh, one more thing. Church lazima, church lazima. And we're spending a lot of time for the church. And with some few friends when you get close. Yeah, with that, it's in Miami, it's a boy, major. Fully packed. Max, nangipenda kwa salimia tena, hello. Chenye naendelea hapa ni hivi. Hii December, toho nye koroni natupeleka mbio hivi. Ni lazima tu ni revenge kujibamba. Jwenye, hii korona imeka tumekuwa serious sana, lakini sasa plans zangu hii 25th ni kuingia huko Hyraxin. Munajua hiyo Hyraxin? Jika mnajua watu sikuzi tu ni kuenda sivi ma Thompson, sivi watu ende Ngong Hills. Acha ni wambie, kuna place ni ito Hyrax. Huko ndo sasa hivi nataka kuenda. Hope kuna mwenye nataka kuenda ni join. Si mind company and say yote mkuje tu tuende. Nitwa Julie. Plan zangu za Chrissy ni kuchill tu kwa hao. To bond with my family. Kiwezekana tuende kanisa pia kidogo. Alafu na tusereheke. Yeah. Bana tili miss bezi. Siwena mele mtu mingine. Si, fine. Si mekchuku nasema. Are you good? Okay, I'm good. Ushanzi? Aya.
Umeanza. Guy, naitwa Jolly. Ebukat.